Mimi naisha kupea hawa hii yote. Manake, sasa mimi ni advocate. Lazima ujue kutetea haki yako. Lazima ujue kutetea hata mwenzangu kama hapo kwa shida. Utamsaidia. Nasimami. Enumeration. Wakati hata kama mtu anataka kukutoa. Hata kutoa bila kujua mko wangapi ere hiyo mko. Lazima fanye nini? Lazima afanye hesabu yenu yote. So hapo ungano hizi zote ninaona kama na savings. Na savings lazima usave. Kwa maana kama usave chochote, unaweza enda kwa ofisi bila sasa hii umeniita nimekuja hapa. Kama sikukuwa na kitu nimeweka, kinaweza panda hata gari. Uwezi utalia tu unainua mkono nitafanya nini? Hiyo umaskini ndio imeleta nini? Watu wanakwata kwata hata wanasiasa wa bahari. Lakini ukikula hata yako ukisave kidogo. Sasa sevi nimeleta tukaungana pamoja. Kama hichi tumeungana pamoja. Hata sile naweza kumwambia vijana, waache maneno ya kuchochiana, wachukue mwenzake kama rafiki yake. Na waache mambo ya ukabila. Manake muungano ambapo tuko naye haina ukabila. Muungano ndio mama yetu. Mama na baba wakishaungana kwa nyumba, watoto ni wa gani? Si mama ndio atatoa jina ya watoto? Ni vile Mungu atuone. Tushikamane mkono. Mtu wowote kutoka mbali situtenganisha. Akitutenganisha, tunaribu hata nchi. Tunaribu mahali tuko, na tunaribu nchi yetu pamoja. Tushikamane mkono. Na tufanye kazi. Tena kazi pia tufanye na bidii. Bila tulikuwa, samani tulikuwa tunasukuma ukuta. Ukuta inatengezwa na wanaume, na ukuta inaenda. Kumbuka, for example, uliona katika TV, uliona Langata West, uliona shule. Shule waliungana na watoto na wazazi shule yao waende. Ilienda ama ikuenda? Ikuenda. Na hiyo jambo ilianzwa na watu gani? Muungano. So muungano tushikamane mkono. Muungano kama mtu analeta ubinafsi atoke.